Hii ni mara yangu ya kwanza kusex. Yani sijawahi kusex. Simu iliita. Baada simu kuita nikaeka sikioni. Halo, ilikuwa sauti nzuri ya mrembo. Akaniambia kuwa nahitaji tuonane tuzungumze. Nina mengi ya kuzungumza na wewe. Ila njoo nyumbani. Nikajipiga nini, nikasema okay, anyway, wacha tu niende, siwezi jua kinaendelea kitu gani au hata kunipa dili gani. Unajua tena usawa wenyewe ulikuwa mgumu. Paka kwake. Bila kufika kwake sasa pale mwanangu, nikagonga hodi kwanza. Gonga hodi, alivyosikia tu sauti nadhani ndio akaja akafungua mlango. Kumbe mwenzangu akamjificha nyuma ya mlango. Baada kujificha mimi nikaingia. Sasa wakati nimeingia naangalia mbona alinifungulia simuoni, nikashangaa nimekumbatiwa kwa nyuma. Baada kunikumbatia akaanza kupeleka mikono taratibu mbele kwenye kifua, akaanza kunipapasa. Akawa ananipapasa sasa, akachukua mkono huo akanapeleka pande za shingo hizi, akaja mpaka maeneo haya ya sikio. Akawa anatekanya tekanya kwenye sikio, tekanya tekanya fulani hivi. Sasa wakati ule mimi napata mzuka, akawa mkono kushoto huko akawa na kama anashusha chini kwa chini hapa, akawa anapitisha kwenye kitovu, yani unakuja pande fulani hivi. Ghafla nikasikia kati. Oya. Director ni kata steam sana mwanangu. Ile ilikuwa bonge la scene, sitowahi kulisahau. The best.